Guys, leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo nakwenda kukuonyesha trick nzuri. Pia nimeona comment, kuna mtu anasema nifundishe pia Boston to score. Ni muhimu sana, ni kweli. Boston to score ni muhimu sana. Boston to score nyingi ambazo nimezifundisha humu, nimezifundisha nyingi sana. Lakini leo nakwenda kukufundisha Boston to score ya tofauti. Inawezekana ikawa haipo katika fikra zako za ubongo, lakini hii itakwenda kukusaidia sana. Yes, itakwenda kukusaidia sana kwa sababu ni mbinu pekee ambayo inaweza ikapingana na manuizi yao ambayo wao wameyaweka katika hizi game. Yes, hizi game nataka niwaambie tu ukweli. Hawawezi wakaziweka game humu pasipo wao kufanya jambo fulani ambalo litawathibitishia wao kuweza kupata faida. Hicho nataka uelewe. Hawawezi. Na ndio maana game ikiwa haipo katika upande wao kwenye faida, huwa hawaiweki. Na kama akiweka basi ataweka pointi ya 1.02. Yaani maana yake mnakuwa mnagawana. Lakini yeye kwake anakuwa ana possibility kubwa kwa sababu anaelewa game jinsi zilivyo. Kwa hiyo lazima tujue namna gani ya kuweza kutumia vizuri hizi game. Sasa mbinu pekee ambayo nitakwenda kukuonyesha leo hapa ni mbinu ambayo itakushangaza. Ni mbinu ambayo itakushangaza sana. Lakini mbinu hiyo pia inatumia app yoyote, sio tu hii ya Bet Power, inatumia app yoyote. Kama unatumia app yoyote ambayo inaweka game ili we utabiri, hii mbinu itafanya kazi kwa sababu wote wanatumia the same process. Yaani kila app unayoona imekuwekea game za kutabiri inatumia kanuni moja, haitumii kanuni mbili, ni moja tu. Isipokuwa kila mmoja anajaribu kutafuta namna gani ataweza kuwavutia wateja wake ili aweze kupata faida. Sasa hii mbinu ambayo nitakwenda kukuonyesha leo utaitumia, na hii mbinu itakusaidia sana sana sana. Na kikubwa zaidi tunachoangalia hapa ni Boston to score, yani GG. Kwanza kabisa tafuta timu yenye possibility ya ushindi. Timu yenye possibility ya ushindi. Yaani timu ambayo unaiona wewe hii itashinda, itafute kwanza. Kama hapa mimi naenda natafuta timu ambayo wewe unaona itashinda. Hata kama haitashinda, lakini wewe tafuta kwanza inayoshinda. Alafu mengine haya nitakuelekeza. Acha tuangalie hapa, kuna Solen, Suwon. Ngoja tuone. Okay, mimi hapa nimeona hii hapa. Ya saa 7 hii. Naona hii wa nyumbani ana possibility ya kushinda. Mimi naona anashinda. Ankara Denispor naona anashinda. Sawa Lakini tukiachana tu na ushindi, hii game odi yake inakataa kwenye ushindi. Nisikize vizuri, utanielewa tu. Hii odi inakataa kwenye ushindi. Japokuwa mimi nimekuambia wa nyumbani anaweza kushinda, lakini odi inanikataa. 1/50, 1/58 mpaka 1/60 katika ushindi nyumbani huwa inasumbua sana. Sio zote zinashinda, ni moja sana ambayo inashinda, lakini ushindi wake unakuwa ni wa hatari yani. Yaani ushindi wake ni mgumu vibaya mno. Lakini inakuwa ina magoli sana mechi ya namna hii. Yaani unatakiwa ujue, kwanza ujue tabia za odds, alafu ujue tabia ya timu inayocheza, yani timu zinazokutana. Hiyo itakusaidia sana. Kwa hii mimi ninavyoona Denispor anaweza akashinda.
Lakini sasa nini tunakifanya hapa? Hapa tunakwenda kuweka both team to score. Nisikize kwa umakini mno, utanielewa. Tunakwenda kuweka both team to score. Ukitazama both team to score, wamelevel odds. Umeona, wamezilevel hizi odds. Yaani manake hata wao wenyewe wanajifanya hawajui kwamba ipi itatoa. 180 182. Yes. Wametoa possibility, yes. Kwa nini? Kwa sababu ni namna ambayo wao hawahitaji wewe upate kujua ukweli zaidi kuhusiana na hii game. Sasa hii game inakwenda kutoa both team to score. Sawa? Acha niangalie game nyingine ambayo nataka nipate walau game 2 au 3 hapa, alafu tuzicheze tuone itakuwaje. We tazama game yoyote unayoona inaweza ikapata ushindi. Kama hapa mimi naona kuna hii, haya hapana, huyu bado. Mimi natazama game ambayo inaweza ikashinda. Haijalishi itakuwa na odi kubwa, haijalishi itakuwa na odi ndogo, lakini ambayo unaona huyu na huyu, huyu hapa anaweza akashinda. Kama hapa naona kuna hii hapa hii, Balka Topola. Mimi naona huyu Balka Topola anaweza akashinda hii game. Anaweza kushinda. Sasa mimi naenda kuweka both team to score. Acha nitazame both team to score ni hii hapa. Lakini wao wamekueleza ya kwamba hii both team to score ni ngumu kutokea, lakini nakueleza hii both team to score itatoa. Nisikize kwa makini sana. Nitazame nyingine, game ya 3. Robot tayari hapo washaicheki account. Bet power wako makini sana. Wako makini vibaya mno, yani si mchezo. Hapa mimi naona huyu wa ugenini anaweza kushinda. Berediespo anaweza akashinda hii game. Sasa kama unaweza kashinda, mimi nakwenda kuweka both team to score. Yaani game ambayo wewe unahisi huyu anashinda, unayohisi huyu anashinda, hiyo ndio utakwenda kuiweka both team to score. Hiyo itakusaidia mno. Nimepata odi 5 kama unavyoona hapo. Let's assume that naweka 25. Kitu kingine inakuja 140. Okay. Kitu kingine, usiogope kustake kwa sababu odd iko high. Hiyo itakukosesha pesa sana. Sometimes tunatazama our mind, tunaangalia ubongo unafikiri nini, kwa sababu ipo connection kubwa sana kati ya akili na fikra zetu. Kuna connection kubwa sana. Pia kati ya nafsi zetu na tunachokifanya huwa kuna connection kubwa sana. Kwa hiyo hii itakusaidia sana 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 sana. Sawa itakusaidia mno. Hapa kuna game 2 kama tunavyoona, nimeweka game 3. Hii mimi naweza nikakuhakikishia inaweza kufanikiwa kwa 90%. Mkeka kwa 90% unaweza kufanikiwa. Kwa nini? Nimetumia my spiritual power, nimetumia nguvu ya kufikiri, kwa maana nimepingana na matokeo ambayo ubongo wangu unafikiri. Nafikiri huyu anashinda. Kama sio kushinda, manake lazima atapata goli. Ina maana akipata goli na hajashinda, maana yake ni kwamba both team to score imeshatoka. Nisikize vizuri. Kama umemwambia mtu ashinde, kumbe kinyume chake cha kushinda ni kufungwa.
maanake amefungwa lakini goli atapata. Maanake ndipo inapotengeneza both team to score. Lazima tujue namna gani ya kuweza create hivi vitu, kucheza na hivi vitu. Huwa mara nyingi unaposema huyu anashinda, huwa anapata tu goli, anaweza akatoa sare au akafungwa. Hiyo inawezekana. Lakini tunatazama pia uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kuscore. Yeye kuweza kuscore tunatazama pia. Hivyo vitatusaidia sana. Odi 5 ya 96 inaweza ikakupa kitu kizuri kabisa. Guys, acha nikupe booking. Yes, hii ndio booking code 4MOCWCK. Hii ni booking code. Kwa hiyo ukihitaji kuitumia hii, basi itumie, itakusaidia. Wenda tunaweza tukapata income kupitia hii booking code. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you.